kulikuwa kimya, upepo wanong'ona. Juma. Msaada! Vipi Juma? Pale kuna nini sasa? Tuondoke. Kivuli kilibaki ndani ya giza na mwanzo wa mateso ukaanza pale. Dhambi ya siri haifichiki milele, unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Vipi ndugu yangu? Asante. Karibu sana ndugu yangu. Asante sana. Hapa ndo nyumbani. Nashukuru. Pia nitangulize na asante tu kama siku zote. Maana Brighton, bila wewe mimi nisingekuwa hapa. Mimi nilikwambia kazi uliyokuwa unafanya mwanzo kule mimi sikuridhika nayo. Ile kazi ya mkokoteni. Yaani siku kwanza nilivyokuona una mkokoteni pona rafiki yako yule. Nikasema kweli huyu Juma tumesoma naye. Halafu leo hii mimi nipo hivi afu yeye ipo hivi. Akasema sio kweli. Hivyo vyote vile lazima nimeona. Yaani nakushukuru sana kaka. Yaani sina hata cha kukulipa kwa wema ulionifanyia kaka. Hata ya kulipa labda Mungu. Maana nilikuwa katika jangwa ambalo sioni, ila nakuja mbele nakikuta kisima chenye maji masafi. Nimeokoka sasa. Juma, bado sana. Yaani kama ni ukurasa ndio kwanza tunaanza. Mazuri yanakuja. Maisha tulikuwa tunaishi mwanzo, uliokuwa unaishi mwanzo wewe kwa sababu mazuri. Asante kaka. Mimi nashukuru sana. Yaani hatua hii sasa hivi tulofikia watanikoma sana mtaani. Kile kidemu wewe usijui mimi. Yaani sasa hivi watakuja wenyewe. Yaani sasa hivi hapa ni mwendo wa kutoa hela tu. Mpa 10,000. Unasemaje? Kimya. Na mkanda 20,000 alafu naambia sema baba mbwa. Sasa hivi jeuri. Sasa hivi nina hela. Kaka, sasa hivi sina pesa. Acha pesa ikuzoee. Tumia pesa kwa nyama nyamaza. Nimeamini kule maskini kujitakia mwenyewe. Yaani kimaisha nilikuwa nishapotea sana. Yaani nilikuwa nishafeli. Hata sina mwelekeo. Bila wewe kaka leo hii, mimi sijui ningekuwa wapi. Ningekuwa mja wa nani mimi? Kaka, zile kauli ambazo nakwambia tu sijui mchumiaji wani hulia kivulini. Sio kweli. Unaweza ukachumia kivulini na ukala hapo hapo kivulini. Na mchumiaji wani atalia juani tu. Lakini sasa hivi angalia. Nachumia kivulini, nalia kivulini. Kaka, tumia pesa. Pesa ndio inaongea. Nimeamini maisha mazuri sio lazima usome. Kuna njia nyingi za kutajirika. Karibu utaenjoy sana vitu vingi. Imradi tu ufuate masharti kama nilivyokuambia mwanzo na kama nilivyokuambia mganga.
Mimi kaka, ni kuahidi tu sitoweza kupoteza. Kwa hii nafasi niliyoipata hii sitoipoteza. Maana nimenyanyasika sana kaka. Mimi yaani nikifikiria, nikikumbuka, yaani hata sijui nisemeje kaka. Kaka, usijui kuona wasanii wakubwa hao na waona kwenye video mtandaoni, waona kaka ametoka mbali kama mtu na asili yake. Mimi nilikuwa nashangaa siku ile kwa mganga kule. Maana sasa ya nini kaka? Sasa Juma. Basi haina shida. Mimi hapa na kikao na vijana fulani huko. Hasa na maongezi nao nisubiri mpaka sasa hivi ofisini. Wewe kama vipi tutawasiliana baadaye? Basi sawa, haina shida. Baadaye mawasiliano tunao, tutaongea. Basi haina shida. Brighton Obed. Mzee Obed pale. Ana chombo cha maana. Anajisikia kabisa mjini mimi nina jembe. Usiku wa kimya, upepo wanong'ona, kuna siri nzito, moyo anateseka. Alitoka haraka, macho yake na hofu. Dhambi aliyofanya haikuwa na huruma. Dirishani macho yaliona ukweli, sauti nyamaza, lakini roho ililia. Kivuli kilibaki ndani ya giza, na mwanzo wa mateso ukaanza pale. Dhambi ya siri haifichiki milele, unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Pesa zilikuja, lakini amani haikakaa. Dhambi ya siri haifichiki milele, haifichiki milele, haifichiki milele. Hiyo kitu. Safi vipi? Safi. Vipi, mbona kwangu asubuhi kuna mpya gani? Jipya lipo. Unajua Juma, sasa hivi unanichanganya sana. Mimi nahitaji kufahamu. Kwa sababu ile siku vizuri tulitoka hapa tukaenda baa. Lakini ghafla ukaanza kusema sijui kuna mtu unamuona ambayo sisi hatuwezi kumuona kwa macho ya kawaida. Ghafla hapo ukatoa mbio. Mimi nikachukua maamuzi ya kukupigia simu. Nilipokupigia simu nikasikia tu unapiga kelele. Mimi kanibidi nitoke chapa pale nikuwahi hadi nyumbani. Nilipofika nyumbani kwako nilikuta mlango upo wazi. Nikakutana na Maua. Ikabidi nifuatilie Maua. Nikafuatilia yakafika mpaka mlango wa chumbani kwako. Nikakuta umelala. Na chumba kizima kimejaa Maua. Ikabidi nikuamshe. Ulipoamka ghafla ukaniambia tutoke. Sasa sikujua tatizo nini. Wewe mimi ni mshikaji wangu sana. Siwezi nikakuficha kitu chochote. Mimi lolote baya lazima nikwambie. Mimi niko sawa, niko fit kama jinsi unavyoniona. Afya yangu nzuri. Wewe Juma upo sawa. Ukiwa sawa mimi najua kabisa upo sawa. Kuna vitu unanificha. Kuwa tu mkweli kwangu. Kwa sababu mimi ndo rafiki yako wa karibu na mimi ndo naweza kukusaidia kila kitu. Sina kitu ndio, mimi maskini, wewe tajiri hivyo. Lakini unapasa tu, yani mawazo yangu mimi yanaweza kukusaidia. Unaona? Kwa hiyo unabidi tu uwe muwazi, niambie kila kitu. Kitu rafiki yangu. Wewe hapa mjini ni kama ndugu yangu. Na siwezi nikakuficha kitu chochote. Lazima kila kitu nikwambie. Kila kitu lazima nikushirikishe. Acha nikwambie kitu. Yaani mimi Makubwa sana. So bure kabisa. Sasa kimenikimbiza nini?
Mwenyezi Mungu, nakuomba msaidie rafiki yangu Juma, maana naona kabisa hayupo sawa. Maana kwenye tatizo hili wewe ndo pekee unaoweza kumsaidia rafiki yangu. Usiku wa kimya, upepo wanong'ona, kuna siri nzito, moyo wanateseka. Alitoka haraka, macho yake na hofu. Maisha yangu bila huruma. Uliniona chizi ambaye sina thamani katika hii dunia. Nilikuomba sana unihurumie, lakini ulishindwa kuwa na chembe ya huruma hata kidogo. Ukaamua kuchimba shimo na kunifukia bila hata kuniosha. Umenikumbuka eh? Naona sasa umenikumbuka. Unatakiwa kusema ukweli kwa kila mtu, kwa kila kitu ambacho umenifanyia. Hapo ndo nafsi yangu itakuwa na amani na uhuru wa kukuacha kwenye maisha yako. La sivyo, nitaendelea kukufuatilia na kukuandama kwenye maisha yako hadi hayo maisha uliokuwa umeyachagua uyaone machungu na magumu kwenye haya maisha yako. Nisamehe. Nisamehe, so mimi ni mganga, so mimi nisamehe. Nisamehe, so mimi ni mganga ndo kaniambia hivyo. Nisamehe. Hiyo huruma unayonionyeshia mimi ndio huruma hili ambayo nilikuonyeshia mimi kule. Leo ni siku yako ya wewe kulipa yale yote ambayo umenifanyia. Nisamehe mimi. Ili mradi usalimike kwenye hili, lazima ukiri kila kitu kwa kila mmoja. Sema mimi hapa, mimi nasema kia Mungu tena, mimi nasema jamani, ndugu zangu kaka, mimi nasema mimi. Sema kweli. Nasema ndugu zangu. Sema mbele ya watu wote wanakusikia. Nasema ndugu zangu, mimi hapa ndio mpaka uletiza hapa mtaani. Haya. Juma aisee. Ile Juma utajiri wote ule, kumbe kwa mtu wa kubaka. Huyo sio kusaidiwa kabisa. Ni mganga ndio alishawishi nifanye hivyo mimi jamani. Bado hujamaliza. Sema kila kitu. Nasema
hapa nasema mimi hapa akhi ya Mungu tena nasema jamani, mimi nasema nisameheni mwenzenu, mimi nisameheni. Na haitoshi akawa na mimba, mjumbe akaniletea kwangu, sikuweza kuishi na chizi, nikamuua. Na bonge nisaidie mimi kwanza, angetembea na chizi jamani, yaani hamna mtu kumsaidia, aende polisi, na bonge na mwanzo wa mateso ukaanza pale. Dhambi ya siri haifichiki milele, unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Pesa zilikuja lakini amani haikakaa. Dhambi ya siri haifichiki milele, haifichiki milele, haifichiki milele. Heshima pesa, shikamo makelele. Alaba bitu jambo. Begdia. Uko wapi? Maskani? Mwanangu leo hatari, kikosi namba 2 leo kinatembea mtaa wetu mwanangu. Wazee wanakuja muda wote. Kimbia. Amekataa mimba, si ndio? Nimetoa mimba, maisha kampuni kwangu. Unaona? Mjumbe, huyu mtoto ni mkorofi. Amempiga mwanangu mpaka amemuumiza. Ona kwanza alipomuumiza. Angalia. Mjumbe, mimi mwanangu kapotea na siku hizi. Mwanangu wewe, serikali unajui. Yaani mjumbe, nimekuja hapa nina shida hatari. Mjumbe, kuna kijana anatembea na mdogo wangu. Huyu na huyo wapigane hapa mpaka tupate ushindi wa kwanza. Kwa bwana zake hapo hapo, maana kwa bwana wake nimezunguka ndio, lakini hapo sijafika. Ndio maana nimekuja hapa tusaidiane, hicho ndio yote kwa wewe bwana. Wewe kwa nini hawanitaki kunioa wakati mimi nina shida ya kuolewa mjumbe wangu? Ndio maana nimekuja kwako. Hivyo mjumbe, una akili wewe? Hivi mjumbe, yaani wewe mjumbe na ndio leo nitianu mimi sipate mabwana nisiolewe.